Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah was salatu was salam ala rasulillah wa ba'd. Kwenye kikao chetu cha leo katika masala ya ndoa tunataka kujua al-farq baina ar-rajuli al wal mar'ati fil islam. Tofauti kati ya mwanamume na mwanamke mwana mwana katika Uislamu. Katika Uislamu maana tunaona pupa na bidii ya ulimwengu mpaka n yani, imfanye mwanamke na mwanamume sawasawa je katika nadharia ya uislamu mwanamume na mwanamke ni sawasawa mwanamume na mwanamke tutafanya kuwa sawasawa palipofanywa sawasawa na muumba aliyemuumba mume na mke na pale mwenyezi mungu subhanahu wataala alipokataa kuwa sawa mwanamume na mwanamke kwenye mambo na sisi twakataa tusema hapa ni sawa hapa si sawa mwenyezi Mungu subhanahu wa taala amemuumba mwanamume na mwanamke na akawafanya wote wawili ni pembe mbili ni pande mbili za sampuli ya mwanadamu na hili kwa mujibu wa neno lake mwenyezimungu subhanahu wa taala aliposema annahu khalaqa zaujaini dhakara untha na yeye Mungu hakika ameumba mbea mbili sampuli mbili ya kiume na ya kike mwanamume na mwanamke dume na jike na mwenyezi mungu subhanahu wa taala akafanya mbea mbili hizi sampuli mbili hizi zote mbili zashirikiana katika uwajibu wa kuamirisha ardhi uwajibu wa kumwabudu mwenyezi mungu aliyetukuka na hili ni katika kuenea katika mambo yote ya dini wote pande mbili mume na mke mfano kalimani kama mfano wa kuamini mfano wa thawabu mfano wa mateso mfano wa kuhimiza kuwa na rakhaba na kuhimiza jambo mfano wa kutisha atarghibu watarhib na katika sheria zote kutokamana na haki nyingi ya wajibu aida haithu qala llahu taala kutuonyesha kwamba kuwa hapa pande zote mbili nsawa kwenye kufanya waman yaamal min alsalihati yoyote atakaefanya katika mambo mema min dhakarin au untha katika mwanamume ama mwanamke wote wawili atakaefanya asalihat -as -as wahuwa muminun hali yakuwa yeni mumin fa ulaika yadkhuluna aljannata wa taingia peponi wala yudalamuna naqira aya 124 hapa umeona ni sawa katika masala asalihat as pamoja na hilo mwenyezimungu subhanahu wa taala kakadiria kuwa umbile la mwanamume silo umbile la mwanamke na namna ya mwanamume alivo sio namna ya mwanamke alivo na tabia kwenye umbile la mwanamke halilingamani kabisa na umbile la mwanamke kwani mwanamume kaumbwa kupewa nguvu za kitabia na mwanamke naye kaumbwa lakini akawa anao upungufu katika hilo kwa yale mambo ambayo yanamfinika mambo ambayo yana, anayapata mwanadamu au ambaye ni mwanamke kutokamana na hali za kuingia kwenye ada mwanamume aingi kwenye ada kuingia pata damu ya nifasi ya mazazi mwanamume hapati hilo almahadhi kubeba mimba na kuzaa mwanamume hapati hilo al-irza kunyonyesha mwanamume halipati hilo wa ghairihi min tarbiyati laulad na mengineo katika kule watoto umeona hapo pana tofauti kiumbile watakdimi riayati lahum na kutanguliza utunzi na ulinzi kwao ikawa katika athari ya tofauti hii kwenye umbile ndio ikhtilafu katika al-quduratul ljasadiya ule uwezo wa kimwili walatifia waliradia katika kule atifi, atifa, atifia na hata aliradia ikawa pia kuna tofauti kuzidishia mambo mengine ambayo udaktari utiba utib umebainisha udaktari wa kisasa uvumbuzi wa kisasa kutokana na tafauti ipatikanao kati ya mwanamume na mwanamke katika umbile mungu katika qurani asema awaman yunashau fi lhilyati fahuwa fi lkhisami ghairu mubin yule ambaye ameumbwa kwa kupewa umbile la kujipambapamba pamba. huyu katika mambo mazito na katika utesi na ugombi hako barabara hako wazi zukhruf aya 1 na nane ni dalili hii tunaopewa akutafautika mwanamume na mwanamke hata katika masaalombile na hakika imetoa na tija tofauti hii na tofauti hii ambayo inapatikana kwenye jinsi mbili mwanamume na mwanamke ikaleta tofauti hata katika badhi ya hukmu za kisheria kwa nini kwa kuwafikiana lile ambalo kila mmoja kati ya wawili hawa wamepewa umbile lao Fadi kulli wa wadhaif kila mmoja ana nyadhifa zake anana mambo yake ya umuhimu yanaomlazimu na katika jumla ya nyadhifa alizo nazo mwanamume nje ya nyumba kutokamana na kwenda mbio kuleta tumo la riski kazi kufanya kazi kwa ajili ya kuleta chakula nyumbani na kumlisha mke na kulisha watoto na mwanamume amepewa taklifi ya kuwa mtunzi na mlinzi na msimamizi kwa nyumba kwa kuwa ndi Bait kwa kuhifadhi kwa kuhami Mungu akamwajibishia mwanamume kuwa na idadi nyingi katika ibada ambazo sizo idadi za wajibu za ibada kwa mwanamke mfano swala ya jamaa mwanamume amelazimishwa swala ya ijumaa kupigana jihadi katika ndia ya Mungu kama ambavyo mwenyezimgu subhanahu wataala akaifanya talaka iko mikononi mwa mwanamume si mikononi mwa mwanamke na akajalia Mungu tegemeo la watoto hutegemezewa baba yao hategemezewi mama yao isipokuwa kwa matokeo fulani ama mwanamke jumla ya nyadhifa ambao uislamu umentegemezea na mambo ya muhimu anayoafanya mwanamke katika nyumba asimama katika kuchunga mambo ya nyumba ya mumewe kumhifadhi mumewe pamoja na watoto wake kusimama juu ya tabia njema kuwafundisha watoto wake pamoja na kuwalinda wala ha ahkamu shar'iyya na mwanamke ana hukmu za kisheria khasa kadhalika ambao za muhusu yee hazi muhusu mwanamume hivyo hivyo tayari hiyo ni tofauti ka ahkami lhaidhi kama hukmu za kuingia katika ada mwanamke tahara na kupata tahara wa waujubi ljihadi kuwajibika jihadi hakulazimika kwa mwanamke wa ghairi dhalika mimma faddalat fihi kutubu lfikh na mengineyo katika mambo ambao vitabu va fikhi vimefafanua, vimefafanua na kuweka wazi mambo kama haya kwa hivyo ni lazima sisi mwanamke tumfanye vile vile mwanamke kwenye yake alohoseshwa na mwanamume abaki pale pale mwanamume kwa mambo aliyohusika na tutafautishe kati ya wawili hawa kwenye mambo kwa vile alivyotofautisha mungu na tuvafanye sawa kwenye mambo katika vile alivyofanya sawa Mungu katika wirathi hakufanywa sawa mwanamume na mwanamke mwanamume anafungulake mwanamume anafungulake mawili kinyume na mwanamke vile anavyopata na mengineo na mengineo na mengineo kwa hivyo tusijitahidini kumfanya sawa mwanamke na mwanamume kwenye mambo yote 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 na ikawa mtu akisimamisha sharia ya mwenyezi mungu ya kutafautisha kutofautisha mwenyezi mungu basi hapa kukatokea ya kutokea hii ni hukmu ya mwenyezi mungu tulizopewa sisi lazima tusimame kulingamana na mwenyezi mungu anavyotaka mwanamke na mwanamume ni tafauti kwa mwenyezi mungu na tutafanya sawa pale alivyofanya sawa kwenye kutenda وأمري من سبحانه وتعالى. وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته